hii ni sehemu ya kumi msikilizaji ya simulizi yetu tam kwelikweli labda mapenzi si ajui. katika sehemu ya tisa tulikuwa tumeishia pale ambapo lare alikuwa tayari yupo katika eneo la safari kwa ajili ya kukimbia akionekanika yuko maeneo ya bandari kwa ajili ya kuanza safari ya zazibal ilikukimbia kile ambacho kilikuwa kimetokea hakutaka kabisa kubaki dares salam kutokana na ufahamu kuwa kufahamu ukweli kwamba endapo kama angebakia basi maisha yake gliwako chini ya mikono ya polisi

lakini hata kabla hajafika mbali mbele yake zilionekanika sula mbili ambazo moja alikuwa naifahamu kilichoendelea msikilizaji nitakujuza vizuri kabisa ndani ya sehemu hii hapa ya kumi na tutaenda pamoja mpaka sehemu ya kumi na tano na tukmalia simulzi yetu nzuri labda mapenzi si ajui mtunzi ni Sam Dalfour, director Owen, ndo nakujiuza nini kilichojiri katika simulizi hii simulizi simulizi mix mix ndo wa subscribe youtube channel ya simulizi mix gonga za kutosha

alitoa amli ambayo hakukuana la zaidi kama sio kumkamata kwa kumpiga pingo kabisa kilalia kwa katika eneo lile alistajabu ni nini haswa ambacho kimetokea hakuna ambaye alijua nini haswa kilikuwa ni chanzo ingawa kila mmoja alikuwa akizunguza la kwake kufuatia jambo lile wapo ambao walisema kwamba lali ni muuzaji wa mada kulevya wengine wakasema kwamba anasafirisha watoto ilimdadi kila mmoja alikuwa apande mti wake tu na kukamilisha penye wengi kwamba kuna mengi majira ya jioni katika mji wa ngende hali ya hewa ilikuwa ni tuli bini tulivu kila mmoja alikuwa anatafuta chaka lake ili apate kujituleza kiuge kidogo kilikuwa kimetanda kwa juu hali ambayo ilifanya kawa na ubaridi fulani hivi katika jengo ambalo alikuwepo taratibu pumzi zilianza kumrudia na hii ilikuja ni kama matunda ya dawa ambazo alikuwa amepewa na ajuza ambaye alikuwa anaendelea kuchanganya tu dawa kwa amuka, Alisema ajuza kwani atachukua muda mrefu sana kurudi katika hali yake kawaida. Ryan aliuliza huko kanu mtazama Bernard, hapana ila naisi fikra zake zinapambana sana Kwanini? Kwanini mm. na mashetani takua. Kwa nini? Kwa nini hiyo hivyo? Kwa nini ameshaanza kuchanganyikiwa? Mm. Binaacha maswali mengi sana. Eh? Nataka na kujua ndio maana nauliza. Alijibu Ryan kisha akatoa macho kwa Bernard na kumtazama Ajuza. Ajuza alikaa kimya kwa muda huko akiwa anaendelea kuchanganya dawa hadi alipomaliza alipiga hatua na kufika sehemu ambayo Bernard alikuwa amelazwa kuna watu ambao wameanza kuota matukio ya jabuajabu Hao ndio ambao watavuna kila walichokipanda alisema unawafahamu Yaani wale ambao alikuwa anawangang'ania tu mgonjwa hata hivyo hawana siku nyingi sana za kuishi duniani ajua alisema kisha alimkabizi baadhi ya dawa za kumpaka ili anze kumpaka benadi alimwelekeza namna nzuri ya kuweza kumpaka kichwani kuanzia kichwani hadi maeneo mengine. Kisha alimpa utaratibu wa kuweza kumpaka bendali. Ajusa alitoka nje ili kuendelea na majukumu mengine. Poku ndani akimwacha Ryan, Bernard pamoja na Irene. Na yasi sasa ndio kukamilisha kila kitu. Ni sauti ya Tausi ambayo ilikuwa imesikia katika moja ya eneo la staree iliyopasaki. Tausi alikuwa katika eneo hilo kwa lengo la kufanya mazungumzo na Irene ambaye alikuwa amekaa katika kiti cha pembeni yake zubuni kubwa la kufanya mazungumzo haya ni kuongea kuhusu kesi ya rari ambayo ndio ilikuwa ni mlengwa na nambari moja lakini pia kujadili kuhusu kupatikana kwa ushahidi wa kesi ya Allen kwa marehemu mama yake na imani kwamba tunaenda kushinda muda si mrefu hata hivyo bado wachache sana ambao wanaweza kuingia kwenye hii Ile nikasema, na sijui namna ipi ambao wataweza kupatikana lakini nilikuwa nimeongea na Inspector salem

hadi muda wa kuondoka kila mmoja alitoka katika eneo lile majira ya satano usiku mama keri na keri walikuwa wanatoka kwa mganga maeneo ya mkuranga huku akiwa katika gari storiz hapa na pale zilikuwa zikiendelea keri akiwa kama dereva na mamake akiwa amekaa katika siti ya pembeni mama hivi tulikosea wapi hadi haya yote yanatokea alisema keri tatizo lako mapenzi uliendekeza sana

ndo utapata majibu yake. Mimi kwenye hii mikosi yako nitakukimbia kabisa mwanzangu. Mama alisema. Kera aliwaza juu ya hatima ya maisha yake. Alianza kujichukia jinsi ambavyo amekuwa akiingia katika ushirikina taratibu bila kutaka. Kicho chake kilimrudishia kumbukumbu za miaka ya nyuma akiwa yuko na vee kama rafiki yake. Ve, wewe ni rafiki yangu lakini kuhusu uchawi sijui kuroga hapana. Hapana kabisa hata kama unikasidisha kiasi gani

kitu kizito kilitua juu ya gari lao baada ya kitu kutua damu zilianza kuchululizika kupitia katika kioo cha mbele cha gari kicha cha milango yote miwili na taa ambazo zilikuwa zinawaka ziliungua gafra na kupasuka kabisa mlio wa gali kuzimika ulisikika na kufanya gari ile isiende popote pale Jesus christ keri alitaja jina la yesu bila hata kutarajia sasa woga uliwapanda wote

ilipokaa limesimama gari kisha alisema kwa sauti inakuwaji niji hadi mlazima ta bwana mnashindwa kabisa kuondoka ili hadi mpaka taa zimesha ruhusu muda tu mrefu alisema maneno haya ya jazba mno lakini kimya kilikuwa kipombele yake aliposhika kioo cha gari ili kuweza kuchungulia ndani alijikuta akidondokewa na damu hapo ndipo alipata kujua kwamba kulikuwa kuna kitu juu ya gari

Walijaribu kupiga kelele huko kana gunga gunga kio labda wangeweza kupata msaada lakini wapi? Hatimaye gari ilianza kutoa moshi. Walijikuta wakiwa na kohoa. Ajabu ni kwamba dakika mbili mbele gari ile ilianza kujiendesha yenyewe taratibu. Mwendo ulianza taratibu lakini kadri mwendo ulivyokuwa unazidi kwenda ndivyo gari lile lilikuwa nashika hatamu ni na kama vile ilikuwa ikipeleka kwa maeneo tofauti kabisa na pale. Kwa mwendo usio kwa kawaida walijikuta wakiwa naingia kati kati ya msitu licha ya kupiga kelele kuomba msaada waokolewe lakini hakuna hata mmoja ambaye alipata kuwasikia na kuwapa msaada walitokomea ndani ya msitu mkubwa wakiwa ndani ya msitu keri na mama yake wakaendelea kuomba msaada hadi sauti zao zilipokuwa zimeanza kulala hatimaye ya maisha yao hakuna ambaye alikuwa akijua hawakujua walikuwa wanaelekea wapi kufanya nini na ni nani, nani ambaye alikuwa akiendesha galile ambayo fungua ilikuwa imevunjikia ndani masaa manne mbele, yani saa tisa za usiku walijikuta wakiwa wametokezea katika eneo hawakuwai kabisa kufika katika eneo hili kulikuwa na makaburi ya kare mno makaburi haya yalikuwa yamepangwa vyema kabisa na kama watu waliokuwa wamezikwa katika eneo hili walikuwa na wadhifa wa fulani hivi walijikuta wakishangana kutazama vyema lakini ndani ya dakika mbili walipita katika eneo hili na, na kuingia katika kijiji ambacho waliona zikiwa zinawaka kijiji hichi

hawa ndio ambao waliofanyia ninyi unyama ajuza alisema kwa kwa hatua kuelekea katika sehemu ambayo gari likuwepo jamani kumbe kuna watu makatili hivi sauti ya mwanamke mmoja hivi ambaye alikuwa yupo karibu na Layana alizungumza kinachofuata ni kuamsha hao wengine tujue kama tunafanyaje ajuza alisema ilibidi kila aliyekuwa amelala amshwe huko la mgambo likipita usiku ule walikuwa amelala katika vibanda waliamka kila mmoja alikuwa na shauku kubwa ya kutaka kujua haswa ni nini ambacho kinaendelea Bernard na Allen ambao walikuwa melala nao waliamshwa ili kuweza kushuhudia tukio lile. Amkeni amkeni nje kuna Kerry na mama yake. Alisema Ryan akiwa na mwamsha nao hawakuwa uh, wabishi walikuwa wanaamka licha ya afya zao kutokuwa sawa. Akina wakiwa katika gari walibaki wakiwa na angaza macho kulia na kushoto wakiwa watu ambao walikuwa wamewazunguka. Mama, tumekuja hapi huku? Kerry aliuliza. Sijui ila ile sura si ya Bernard kabisa yule au

kwani dakika saba mbele ajuza alisogea katika gari kisha aliwaamuru watoke na bila kupinga walitoka ndani ya gari hawa ndio wachawi wameroga na kumroga huki jana mienendo yao yote nilikuwa naiona kwa bahati mbaya nilishawaonya kwa mara ya kwanza walipokuwa wameenda kwa mganga lakini hawakunisikiliza waliamua akikwenda tena na safarihii walipokwenda tu nimebahatika kuweza kuwaleta hadi hapa Ajuza aliweka kituo kwa kwanza watizama akina mama keri ambao walikuwa wamenywa mno sura zao zilikuwa ndogo. Mdomo maneno ya kejeli ambayo yalikuwa hayakauki katika vinywa vyao vya mama keri yalipotea. Alimtazama mtoto wake alijikuta akisema, "Sio mimi, mimi sio, ni huyu mpumbavu aliniambia kila kitu tu ndio tuka." Kabla mama keri ajamalizia kile ambacho alikuwa anataka kuzunguza mdomo wake ulizibwa na keri ambaye alikuwa na hasira. Mama, unataka kujiletea wakati wewe ndo ambaye kila kitu katika kutaka ya mambo

mbele yake alikuwa ameshatambua kila kitu hasa sababu ya kuweza kuletwa mala pale alikuwa anaijua kabisa hivyo anahitaji kujisafisha kabla hatari chakufanya, ya chakufanyafaaualal sautiaikaska ndio wachawe kama kuwacha, ona, ona ilizi pale. Ona pale chini sijui haoni hata aibu hawa mmoja ambaye alikuwa amembeba mtoto wake katika mgongo alisema mama huyu

watu ambao waliuweka hapa kwa siku kadhaa ni hao hapa ajiuza alisema kisha kamgeukia ambayo alimtazama kwa sekunde kadhaa atema miguu yake ilipiga hatua hadi sehemu la kwanza kama sio kauli ambayo liozi kashindwa kujibu badala yake akajikuta akiwa napiga msamaha lakini alirudi nyuma kidogo maisha kitu ambacho mishang unaitu mbacho sifayunulia gari zuri la kifari kukuandikisha baadhi ya mali zangu au kumpoteza mtu ambaye nilikuwa nampenda sana wa kupita maelezo katika uuso wa dunia nilifanya yote ili tu kulinda penzi letu nilihakikisha kwamba nagombana na Bernard kwa kumwona kwamba sio mtu wa maana kwangu nilimwacha dhuku akiwa na machozi ya damu mbele yangu mimi lakini yote haya alikuwa ni kwa ajili yako wewe kali ni kufanya uwe katika kompyuta yani bida wewe nisingeweza kabisa kufanya llote lile nilikupa upendo ambao sikw kumba mwanamke yote ule ndani ya uso wa dunia hii lakini haya ndo ni malipo yake ndio? je kama ungelikuwa ni wewe ndo mimi msamaha mbao nauomba hapo lewe ungeeza kunisamehe Aleni akadondosha swali lake kwa huku machozi yakimtoka mdomo wa ulikuwa ukitetemeka tu sio wajua wala wachini yani alishindwa kabisa azungumze kitu gani kwani ukweli ambao alikuwa anazunguza na uliingia hadi katika mtimawa moyo wake kama ukisema bibi awache hawa wakiwa hai basi kabisa kama nitakuja kukupa msaada tena katika maisha yako yaliyobaki hapa duniani alisema alisemamaanoa yalikuwa ni kama vile go ahead kwa ambaye alimgeukia ajuza kisha akasema na kuachia wewe kila kitu unaweza kufanya lolote lile kauli hii ilimfanya ajuza azungumze wachawi waga wanazikwa wakiwa hai kimbeni kabuli tuwaziki kama tulivyokuwa tumewazika wale wengine Kaburi lilichimbwa msikilizaji kwa haraka mno na watu ambao walikuwa wameamlishwa na ajuza kisha dakika saba mbele mama Keri na mwanaye waliambiwa waongoze njia kuelekea katika kaburi lile ambalo halikuwa na mwandani wanijaribu kulia na kuomba msamaha huku wakiwa anasistiza kwamba kile ambacho alikuwa amekifanya sio kizuli lakini hakuna ambaye alikuwa amewapasikiwa aleni kwa kuwa alikuwa na mapenzi na keli alijikuta akipeleka sura yake pembeni hakutaka kushuhudia tukio lile la kutisha mno ambalo kwake aliona kama vile amemtendea unyama mtu ambaye alitokea kumpenda lakini hakuwa na jinsi zaidi ya kukubaliana na ukweli juu ya kile ambacho kilikua kinaenda kutokea ajuza aliongoza jopo lake katika kumzika kere na mamake huku akiwa hai kabisa hadi walipomaliza kisha kurudi tena kwa na Layana pamoja na aliwakalisha kitako cha muda kidogo ili kuambia baadhi sana. Nimekuwa nikipokea kesi kama hizi kwa muda Dunia ambayo watu wa kawaida imekaliwa na wachawi kabisa ambao sio watu wazuri kabisa wapo wachawi ambao wanajulikana kuwa ni wachawi ila kuna wengine ambao utacheka nao utaimba nao kumbe wapo nyuma yako tu kwa ajili ya kuweza kufanyia matukio mabaya miongoni mwa hao ni kama wili ambao tumewazika leo alisema ajuza Bernard alimsikiliza kwa sikio la pili kisha sikio la kwanza liliruhusu mdomo wake kuweza kufunguka ili kuuliza swali akasema Kwa nini hawa tumewazika ili hali wake wako hai iwe fundisho kwa uchawi wao Walitaka kumzika mwenzao wa kipindi akiwa yuko hai na mimi nimefanya hivyo hivyo hata hivyo kama mgepita njia hii hapa upande wa kulia mekutana na makabuli ambayo yamejipanga ajuza alisema kana nyosha mkono eneo ambalo kulikuwa analizungumzia kila mmoja akatupa macho kutazama kwa kuwa ulikuwa ni usiku hakuna mba alikuwa ameweza kupaona vizuri waliamua kurudisha macho kwa ajuza katika eneo ambalo analizungumzia ni kwamba kuna makabuli ya watu mbalimbali mbali na hao wote matukvovyao ni kama watu leo hisi hm. kama ni adhabu ambayo ni ngumu sana na mbaya sana kwao alichangia hakuna ahabu mbaya kwa mtu ambaye alishapanga kuua Unahisi kama nimekosea kufanya hivi nisikilize aliyekuwa na roho na adui hawezi kabisa kubadilika hata kama mngewapa msamaha Ukimsaliti mpenzi wako alafu akakusamehe kwamba anakusaliti oliekusapswe kbiskwmajualiweka kituo akatazama pembeni ambako kulikuwa na kombe akaendelea endapo kama ungempa msamaha kwa kuwa alishakuwa na roho ya tamaa na histori yake ilikuwa imegubikwa na usaliti basi angelikuwa na hofu uenda ngeesi kwamba na salti la. lakini kubwa zaidi angebaki njia panda na mwisho kabisa ange alisema angeta kila mmoja alikuwa ameshiba na maneno mazuri yenye kufundisha ndani yake Bernard. alijikuta akiwa miongoni mwa watu ambao walimwelewa vizuri sana ajuza alitafakari ndani kichwa chake hasa kuhusu maisha ya mbeleni baada ya kuishi kwa sekiseki kama ile hatimae alipomaliza kuzungumza wakarudi kulala kila mmoja alishikwa na usingizi mzito sana masa yalikimbia siku zikatengenezwa na wiki zikaja na kuondoka kisha miezi kumi na mbili ilikuwa iko mbele yao mwaka mmoja tangu kutokea kwa sekeseke seke, ulikuwa umepita kesi ya ladi nave ilikuwa tayari imetolewa hukumu ambapo alihukumiwa kifungo cha maisha jela osama akahukumiwa miaka 15 jela kwa kosa la kurubuni na kutaka kukimbia na mali za kampuni ya n n akafanikiwa kuipata kampuni na nyumba yake alifurahia kuona maisha yake amerudi tena kama zamani huku Catherine naye akiishi maisha ya furaha katika nyumba ya mama yake kile ambacho kilikuwa kimetokea mwaka mmoja nyuma kilikuwa bado kipo ndani ya vichwa vyao ingawa sio sana lakini toche kusema kwamba walikuwa wanakumbuka japo kwa mara chache mno maisha kwa upande wa benad nadorica yalikuwa yakiendelea kama kawaida waliishi katika maisha ya raha mno tabasamu lilikuwa liko mbele yao walifurahia kila nyakati ambazo walikuwa wanapita ndani ya mwaka mmoja mazoe ya baini ya alen nadorica yalikuwepo ingawa hayakuwa mengi sana Marashi sana walikuwa wakipigiana simu na kujulia na hadi tena ni Aden ndo ambaye alikuwa anapiga simu mara kwa mara. Dorika hakuhitaji kujionyesha bado anataka kuwasiliana na Aden kutokana na kuwa katika ndoa. Kwa kalifamu kwamba huenda kuwasiliana kwa kuweza kujelesha mahusiano ambayo alitaka yasirudi tena katika maisha yao. Wakiwa chumbani Dorika na Bernard walikuwa wakizungumza kuhusu mwenendo wa kampuni yao. Ah tunataka kufungua tawi jingine na tayari nimeshaongea na watu wa Tabora wanasema kwamba

Najua kwamba nitakuwa na wakati mgumu sana kwambani na wewe na na, nita kumisi, nita kwa sababu nakupenda na nitakumiss nitamiss vitu vingi sana itse nitahakikisha kwamba sikai siku nyingi sana bendeli sema usiku uliisha hatimaye kulipambazuka na asubuhi ilikuwa imeingia kama ilivyokuwa ime, uh, ameongea Benardi ndivyo ilivyotokea alichukua gari yake binafsi na safari ya kuanza kutoka kwao hadi Tabora ambako huko angeweza kusimamia na kufanya kile ambacho kilimpeleka kisha asingechukua siku nyingi sana angerudi kwa kodolik alimwamini sana mme wake hakuona sababu ya kuweza kumpinga ingawa mwawena alikuwa natu hivyo fulani kidogodogo hivi lakini aliamini kabisa kama majukumu pekee ndio alikuwa yamempeleka Bernard katika ule mji wa tabora hivyo ndivyo alivyoamini <coughs> nje ya fisi ya ilisimama gari ya kathrini ambaye alishuka kisha akaanza kupiga hatua za nusu kutembea nusu kusimama hadi alipokuwa ameingia katika ofisi alifikia mapokezi na kumtezama mwanamke ambaye alikuwa eneo lile kisha akasema kaka yupo ndiyo yupo Yule mwanamke alijibu bila hata kumwangalia Catherine na ndani ya moyo wake alikuwa na chuki ndogo hivyo ambayo ilikuwa imesababishwa na kitendo cha Catherine cha kuuliza bila hata kusalimia Catherine hakufahamu kama mwanamke yule alichokea aliamua kupiga hatua na kupanda ngazi hadi katika ofisi ya kaka yake. Alipofika libisha hodi kisha aliingia ndani. Alimkuta kakake yake macho yapo kwenye laptop huku kikombe ambacho kilikuwa kipo na chai iliyoka mepoa ikiwa kipo pembeni. Aliamua kukaa katika kitu kwa anatoa simu yake. Aliacha kutazama laptop na kumtazama ndugu yake ambaye sura yake ilionekana kama vile haikuwa na furaha hivi akamuuliza baada ya salamu. Kuna nini? Marikasi anataka kuniua sio bure Kibaza ni kwamba anakuja hadi pale nyumbani analia usiku anasema kaahnimsamehe kuna muda natamanita kumsamehe lakini kwa alichokaa nifanyia yani. Alisema Catherine. kabisalishusha pumzi kisha akaangalia chai katika kikombe

najua kuweza kumrudisha si wanawake wana tunajua sehemu za kugusiana najua alisema Laptop pamoja na vitu vingine io katika ofisi ile vikaendelea kusikia kila kitu kutoka kwa ndugu wale wawili ambao kila mmoja alikuwa ana wake. Catherine hakutaka mars arudi katika maisha yake lakini aren akili yake ilikuwa bado ipo kwa ia na tayari ameshaanza kusuka mpango maalum ambao utavunja ndoa ya mpango huu

hata kama sina uhakika ila unaona jinsi gani ambavyo ninavyopungua tu kila siku nimekuwa ni mtu wa mawazo tu kaka yako yule hali ambaye unamjua anatabasamu anacheka na kufurahi kila dakika sio mimi sio mimi tena nimekuwa mtu tofauti dadake amini kabisa nakwambia alisema hali ni kwa kwa natoa leso na kufuta machozi Catherine alishuhudia jinsi gani kaka yake ambao alikuwa anateseka na mapenzi moyo wake ulimuuma na kujawa na huruma akafikiria kwa namna ya haraka kisha akasema nitakupa majibu. Unaenda wapi? majibunendawap wapi eneo sahihi la kuweza kuanzia katika hili hiyo, kabisa. Mm, sawa. Na, na kama ukichelewa basi nitafanya kile ambacho mii nkute umki omiguu ya ni haikuonesha kama ingeweza kuendelea mm, kukaa katika eneo lile badala yake alianza kupiga hatua na aliondoka naaliondoka akiwa ni mtu ambaye alikuwa na mawazo mno zaidi ya miezi miwili sasa alikuwa akijutia kosa lake kwa, kwa alijaribu kufanya vitu ambavyo ambavyoa vingempendeza lakini ukaribu wake na Benadi, kama wake ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumfikia moja kwa moja aliwakilisha watu ambao hawafugi chuki lakini kumbukumbu zenye makosa ndani yake zinawaumiza sana Alikuwa miongoni mwa wahanga wa makosa waliyowahi kuyafanya Majuto kila dakika yalikuwa yako mbele yake. Hakufahamu njia sahihi ya kuweza kurudisha Doric. Kilichokuwa hakiki kumkatisha tamaa ni ule wema ambao alikuwa amefanywa na Bernard mwaka mmoja nyuma. Wema ambao ndio ambao ulikuwa maisha yake. Kila alipokuwa anafikiria kumnyang'anya mwanamke, aliwaza kwamba alicho kamafanyiwa na kujikuta anaishiwa nguvu kabisa. Lakini kwa hivi sasa, alikuwa amekula kiapo mwanamke kwamba kwa namna yoyote ile, ni lazima Doric arudi katika mikono yake na kama ikiwezekana basi kumuua Bernard kama siyo yeye pia kujiua sina cha kuamua zaidi ya hili ambalo nataka kulifanya kama Catherine akishindwa kila kitu basi nitahakikisha kwamba nasimama mwenyewe tu ndio nini naumia hivi kwa nini alijiuliza maswali bila hata kupata majibu kisha alichukua simu yake na kuondoka katika chumba chake

ilionesha kwamba uko na furaha sana leo. Ile mwanamume aliuliza, <laughs> fanya nayo kuhusu babu au uko hapa kwa ajili ya kuweza kuulizia watu kama wana furaha au hawana? We vipi bana? Dorini alitoa chambo la kuku kisha huyo akaondoka katika eneo lile. Mguu wake ulienda kusimama katika kioo cha mlango wa gari ambalo lilikuwa liko kwa nje. Kwa kile kilikuwa ni cha rangi nyeusi basi haikujulikana ni nani ambaye alikuwa katika gari lile

anaona kwamba itakuwa ni njia raisi yam kuweza kukamilisha kile ambacho mm, Ila nikisha liwasha gari yake na kuondoka pale wakati wakiwa naondoka ilikuwa ndio muda ambao dolika, alikuwa akiingia katika eneo lile akiwa natokea nyumbani kwake kwa, kwa bahati nzuri alipishana na gali ambalo alilitambua kwamba likimilikiwa na nani. alisimamisha gali yake kwa

ndio mwenyewe. Nimeona gari yake pale nikajua kwamba labda alikuwa yuko hapa. Hapana. Hajafika hapa na kama akafika labda Dorid au wengine ndio watakuwa wanajua ila sinaona kabisa mazingira ya hapa unakuwa uko busy muda wote. Mhudumu alisema. Dorika hakuona kama alikuwa na sababu ya kuendelea kuuliza maswali mengine badala yake aliamua kwenda katika ofisi yake ili kujua ratiba nyingine za siku ile. Kichwani mwake bado alikuwa na msongo wa mawazo kufuatia kile ambacho leo umetokea

kuna mambo ambayo alinielezea kuhusu afya yangu ikanibidi si, time au hata baadaye nitakuja kwako Catherine. Catherine alikuwa ni mwingi wa maneno aliweza kubadilisha maneno hapo hapo alikuwa ni mwanamke ambaye amejaliwa akili ya kiume katika kucheza na kubadilisha mada kwa haraka ofisi haraksa alen akiwa katika kienlea, e, yake, gafle, Ndiyo, okay. kitu chake huko akiendelea kuangalia simu yake simu haraka na eneo la magari. Alisema Catherine na simu. mageshmari alitoa simu yake katika sikio lake alitafakali kidogo kisha aliamua kuondoka katika ofisi yake

A, najua kwamba itakuwa ni ngumu kuelewa lakini aliweka kituo kwanza na kuanza kumpangilia kaka ake namna ambavyo atafanya hadi yake kwamba ilikaa chini nikaona kwamba hakuna namna nyingine ile zaidi ya kuweza kati ya watu ambao wamekuwa na ukaribu wa muda mrefu sana satangu aanze kufanya kazi pale kwake huyu anafahamu mengi sana ambayo mimi na wewe hatuyajui kwa sababu muda mwingine alikuwa kiombwa ka ushauri na hao wote wawili kwa nyaka tofauti tofauti baada ya mimi kugundua hilo nikaona kwamba labda kama, kama tukimtupia dole ni kuweza kufanya muujiza katika ndoa ile ambapo sasa kwa kwamba yuko tabola basi huyu hapa naye tunampeleka huko kwa lengo la kwenda kusalimia ndugu zake na taarifa hii hatusema popote pale au unasemaje Catherine aliweka kituo na kuwatupia swali kaka yake na Doreen. Hmm, hapana labda hiyo kwa sababu ambayo inaweza kabisa kuwa ni rahisi kuweza kupata luksa pale kazini kwake alisema Allen ipi swali so, kutoka kwa nikafuatia kifo au kuuguza hata hivyo asiseme kama anakwenda tabola labda tu atafute tu eneo jingine kabisa Allen alitoa fatwa yake good idea ndio maana niliona kabisa ni muhimu sana kuweza kushirikisha katika hilo so Doden hapo na hela ipo wazi wazi kabisa kamaanisha tu ile ambayo hata kama ukifukuzwa kazi pale tutafanya mpango wa kupata kazi nyingine na pia wakati upo huko utakuwa unalipwa laki moja kwa siku kwa hiyo itategemea utakaa siku ngapi kukamilisha hii kazi ukishakamilisha tu fanya kurudi sawa Catherine alisema mie tena ondoa shaka kabisa dorini alithibitisha kwamba ile kazi yeye anaiweza dorini alikuwa amepewa kazi nzito sana ambayo kwa upande wake alihisi kabisa huenda ni rahisi kwa kuwa alihakikishiwa kupewa mali na kazi mara baada ya kukamilisha dili ambalo alikuwa amepewa akaona ana kila sababu ya kuweza kulikamilisha dili hilo kwa wakati siku jifuata, alienda kazini kwa dolika kisha akatoa sababu kwamba alikuwa shinyanga kwa kwamb aliku kuweka pingamizi lakini alihakikisha kwamba anampigia hadi mtu wako kabisa ambaye alikuwa amempanga kwamba ajifanye mama ake katika hili alifanikiwa kwani dorika hakuwa tena na ujanja wa kuweza kumkwepa alijikuta akiwa anatoa luksa kama bosi ilikuwa ni lusa ambayo kwa dolin hakuchelewa sana alienda hadi kwa Catherine ambaye alimweleza kila kitu kwa bahati nzuri alikuwa tayari amekata tiketi ya ndege ambayo ingeweza kumfikisha hadi dodoma kisha baada ya hapo angeweza kuchukua gari binafsi ambapo lingemfikisha mpaka tabora mbele ya dolin kulikuwa kuna tukio la kuweza kuvunjwa kwa ndoo ya dorika pesa alikuwa namwendesha naye alikuwa taali kabisa kuweza kuendeshwa na kiasi cha pesa ambacho alikuwa amepewa akiwa katika ndege alifurahia muda wote uso wake ulikuwa umewekwa Hadi mtu ambaye alikuwa amekaa pembeni yake alikuwa kimshangaa alijaribu kumuuliza lakini alificha huku akiwa anaonekana kuwa ana, hakuhitaji kabisa kufanya mazungumzo na mtu yote yule hatimaye alifika dodoma kama ambavyo alikuwa amepanga ndivyo ambavyo ilikuwa ilikuja gari ya kifahali ambalo hakuwahi kabisa kupanda katika maisha yake yote Ilikuwa ni gari ambalo alikuwa kiliona katika video tu. Huko mastaa kubwa tu wa nchi za kimarekani lakua anaendesha lakini siku hii hapa aliona likiwa liko airport na ndio alikuwa alikuanatikiwa kupanda akiwa naobasau makalio yake alikuwa amekalia sit ya gari kisha safari ya kuelekea tabora ikaanza rasmi kwa mwendo usiku kawaida walifanikiwa kufika tabora saa moja usiku gari kusema katika hoteli ya restalemi, moja ya hoteli kubwa sana na maarufu akitali ambazo zilikuwa zinapatikana katika mji Tabora. baada ya kufika alishushwa kisha simu iliita aliyekuwa anapiga simu akua anatoka mbali na pale ambapo alikuwa amesimama alipokea na kueka upande wa pili ilikuwa ni sauti ya mwanamke naye aligeuka Macho yake aliangaza upande wa kulia na kushoto kwa makini lakini hapo. Sauti ile naye hakuona kama alikuwa na sababu ya kuweza kuleta mapepe. Aliamua kutulia. Dakika mbili mbele alikuja mwanamke ambaye alishika alimshika bega kisha akasema, "Dori si ndio?" Aliuliza yule mwanamke. "Umenijuaje?" Aliuliza Dori huko akiwa ana mashaka kidogo. Ondo wa shaka ni miongoni mwa watu ambao nimetumwa so tunaweza kabisa kwenda sehemu ambayo tunatakiwa kufikia naitwa Randy. Yule mwanamke alisema kisha alimpa mkono Dorin kwa wasiwasi dolin alipokea mkono kisha alianza kupiga hatua hadi anafika katika hotel walienda mapokezi ambapo hata hawakuchelewa sana walipewa kadi maalum ya kuweza kuingia chumbani nao waliingia walipoingia ndani mazungumzo yayo alianza baina ya watu wale wawili huku alikionyesha nia ya kutaka kumjua zaidi landi wamesema si ndio? aliuliza yes kabla ya wewe kuwa hapa nilishaambiwa kwamba utakuja na ndio bwana nikawa nimekuja kukupokea alisema Okay asante sana na vipi hujapewa maelekezo yote yale Hapana basi ngoja nikuache na namba yangu ndio hiyo hapo ambayo nilikuwa nimekupigia utakuwa unanipigia tu when unahitaji msaada wangu right Randy alisema bila hata kusubiri jibu la akaondoka mahali pale Dorin alielekea bafuni kisha akaweka mwili wake sawa akarudi huko akiwa na mawazo na wazo la kumpigia Bernard hakumweleza kwamba yuko Tabora

alisema Bernard. Bernard hakujua kama alikuwa anaingia katika mtego ambao alikuwa umetegwa muda mrefu sana. Kokali hisi ambacho anataka kugifanya ni kama sehemu tu ya utu aliyokuwa nao. Mm. Utakuwa sana isema maana pesa yenyewe hapa ndio baki wanayo hapa. Ni ndogo mno na hata sielewi kabisa nafanyaje. Maana mauguzi tu ya mtu pamoja na hela hiyo ya nauli ya yani. isee Ah ah hilo lipo chini chini yangu. Uh, Sipole sana pole maana hata mwenyewe hapa naona kabisa mambo sivyo ndivosevard benadi alisema kisha waliongea na kupanga kwamba kesho wakutane asubuhi kama sio mchana basafali ya kuelekea shinyanga ianze rasmi nje ya hoteli landi alifika hadi katika mapokezi kisha akasimama kwa sekunde kadzaa alimwangalia mtu ambaye alikuwa iko pale kisha akakata basamu na kutoa simu yake akatafuta namba ndani ya sekunde 30 kisha akapiga. Haikufahamika nani ambaye alikuwa na anaongea lakini haraka alitoka nje ili afanye mawasiliano kwa uhuru zaidi. Alipofika nje alianza kuzungumza. Ahmed ndo kamlete na kafika. Una Ndio, nimempokea mimi hapa. Si muda mrefu ana shape hivi alafu mweupe. Au sio huyo? Aduliza Randy. Yes, ndo mwenyewe. Sasa hebu fuatilie mienendo yake yote nahisi kabisa hana jambo jema huyo mtu. Nimefanya hivyo kimakusudi kabisa alisema mtu huyo ambaye alikuwa anaongea naye kisha simu ilikatwa nani tena alikuwa anaongea hiyo simu kama sio Dolly kawini nani mwingine <laughs> ni mawazi yangu tu msikilizaji lakini mpaka kufikia apo sina la ziada ndani ya sehemu hii hapa ya kumi ya simu liziyetu nzuri itoayo labda mapenzi siyajui unataka kusemaje msikilizaji kwamba alikuwa ameonywa sana na familia yake kwamba asiweze kuwasaidia watu waweze kubadilika hata iweje wao wameshapanga kuanza kuingiza ndo yake maratani kama siokumua kabisa ambaye ndo mume wa Dolika. Dolika lakini msik... eh, kwanza. Tukutane sehemu ya tujue nini tuuj ndani ya yes, iko mpaka sehemu kumi natano